blessed. You have to learn to confess blessings in your life. Say, I am blessed. I am blessed. In the morning, I am blessed. In the morning. In the noon, I am blessed. In the evening, I am blessed. And even in the night, I am blessed. Praise the name of the Lord. You have to learn to confess bigger things in your life. In your tongue, there is power of life and death. If there is power of life and death, then it means there is power of blessings. And you can speak blessings and things happen, because things that happen, they happen when you say. You take dominion over your life by saying. Praise the name of the Lord. By saying things. Unaambia mwili wako, I am not a sick person. Unasikia kahoma, unasema, I am not a sick person. My body, listen to me. I am a temple of the Lord. I am not an instrument of sickness. I am healed forever. Vitu zinaanza kufanyika. Praise the name of the Lord. Learn to speak to things. Praise the name of the Lord. Hata ukikaa hivyo, ukitembea kwa barabara hivi, ambia barabara ujue mimi si kuumbwa, ni kukanyaga na miguu forever. I claim my car in Jesus' name. Vitu zingine unaanza kuclaim. You claim your happiness back. You claim things that should happen in your life. Kwa sababu katika mdomo wako, diyo kuna uwezo wa kusema. You know when God was creating things, the Bible says, and he said, and it became. Praise the name of the Lord. And this is my prayer today. Whatever that you are saying in your life, may it become in Jesus' name. Amen. We can have our seats in the presence of the Lord. Amen. Hallelujah. Are you blessed? Today is a big day and a good day to us. Na leo roho amepeleka ibada na njia yake na tunafurahia. Huko ni kwa roho. Praise the name of the Lord. Na kia roho kitwalitha giyonu. Ni roho. Thank you so much to all our visitors. Mujisikie mkiwa nyumbani. Na kama hauna mahali pa kuabudu, hapa ni mahali pazuri. This is not only a church. This is a spiritual hospital. Where people are healing pain. Where people are healing heart. Where people are healing from rejection. JCM is a church to those people. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ningependa kuwashukuru. Na ninaona tuko na our online patron, Mr. Getonga, all the way from USA. Na najua unaenda Jumanne. Kuja hapa, usalimia kanisa. Na uambie kwa heri. Na nikuombee. Yeah, I can see Mama Wamboi all the way again from USA. She's still with us. Mungu akubariki Mama Wamboi. Na wale watu wote mmetoka nje, na nyinyi ni washirika wa JCM online. Mungu wetu awabariki. And of course our online church, wherever you are watching us in this globe, we can see that you are here. Tuko na watu wengi sana YouTube. Tuko na watu wengi sana Facebook. Na watu wanatazama JCM TV. We are so much humbled. Let us appreciate Mr. Getonga. Thank you. As anakuja kuwasalimia, tulishinda na yeye siku ya jana, tuliachana jioni. Tuliachana na yeye pale kwa Mr. Charles, tuliachana jana jioni. Na Mungu akatubariki. Na leo naona Mr. Charles, Mama Ken hayuko, lakini naona ako na mrembo wa Mr. Jeroge hapo. Samara, sasa uko poa? Eh. Kuja nikupe pesa ukanunue kitu. Ine. Oka. Awesu. Oka. Ini. Kuja nikupea kitu. Kanunue kitu. Haka nikasichana kajeroge James. Kana nipenda na anamunetaka kwangu. Anakaa siku mbili. Alafu anamisalimia. Leo ujanisalimia. Kwa nini leo ujanisalimia? Salimia hawa. Tuambie hi church. Hi church. What's your name? Naitwa aje, mwambie jina yako. Samara. Wanani? Jeroge James.
Ya nikupe pesa. Wadho unajua tu utanyaganywa na mama yako. Anasemaga waka. Utaenda kununua nini? Moki. Enda. Uparekwe na magi. Nunue smoki. Etere ilu hana ne asen. Oh. Eo naona diya mekaisha Mr. Charles. Amen. Karibu sana our patron. Thank you. My bishop. Our bishop, Reverend. Kanitha mwadha ni yaosho. Bwana sifiwe. Tena na tena. All I can say is that I'm blessed. Like we just said, I confess, I'm blessed. Ni hidelegare ushokiria gaigadho. Ni todo wako ushokiria mudhenya umudhi. Gera kanitha wadhe nara ikamatu ini ati nihono kete naga ya kagita na nakaji kawega. Bwana siku sana. Agasho kakahe wedo wakumweda, nitonu na kenoa nyedete. Gaigua shokiria gaigado nikikogo na inigiki, nitonu haha niho gai aikaraga, haha niho tuladhi magiro, na woko niku igua tukenete. Leke idemwele ona kukurowe kanitha mudhenya wa umudhi. Kwena igemuno me mitandao inita kanitha wituwa online, magieda kukuro megoko, no nitondo waito mitiga nita nitondo wakura ihiriria, kanodo rio ge, baka kuro matire kuo, no mo nina mitandao. Gawa gai wamu atura adhime. Na iho ya kuwa ni ati bishop hidaletare kuraya, nitomenye urea togi kinyirando wa shio. Urea togi tuweka ako masherera, na mahida magiri ya toga nagia na patron mofam, nitua ugaga newega to diyebere, tuvudho dekere jira ta Johanna, Uriya thondeke ilo jira wero ini negeza ugeuka wone kwa kugerera. Na niudoshio mudhenya wa Sunday, nigatho makanitha witu wa Seattle. Negeza bishop ageuka akore etere ilo. Nitrafa agire na mofam ate onake neago thie makanitha maito mare mejire manakuri ya kugi. Negeza tuharelelie, negeza mudhegi uriya tuwa ilo niwitu idhuo na bishop aratwirati JCM to the world. Tuhote kukinyira lea gaito menaja. Iho lea kwa nimu mwetekeri hidari ulea kinya. Asha lea shia ginegeza. Todo nila hithi guthie. Na tolea dona haha tautimu ya tumanao haya hulia biashara. Adwa ito lea meja. Nima fataraga services isho shuma haha bere. No netoge laga maudu ine maige. Netodo wako ulele lea. Tukaga kukinyira adwa lea magire ide. No bishop tautimu ya umaha. Megoda finance na maudu mage. Tukithiga na timu mwe gathie kundu kumwe eka hota kutwara motungata macio mafaruri mau mana aja ndina mana ututeithike na ndo itu no matige ku lose uria mara lose na njira nene muno koguo ihinda riu ria kinya no to ona ginya ndo age marago guku no mathie makago cia nigetha tureherwo JCM kuria ture okwo ne ndo aria me mafaruri marafu tweka kesha teno tumatwade gikundi kiumete guku makaiwa mahutia JCM maitekirwo ni maguta maya maito. Na umakaigwa mali ya radhime. Nimu kuitikiria bishop oke atura radhime na kuunaja. Kogo bishop toko tigirira ati niwashera makanitha macio mothe. Na mifagoni toko faga nigeza nitoe kinyanire. Na kegewi totuika wa kinyanire hide ini. Hakuaga kwa gisho kamumuthe nyo Tuesday. Na nigenete muno ni ukoroho higo ya kiamuro. Ona higuduguwe na uko kiogona inegeki. Nitodo aigeitu ni merile ilie. Na gaiwa mwa bishop akura radhime ni uduwalio toho ya gira. Oha mwenaduga taishishia woko. Gawito atweke wega na mwiki na mwedage na mtu hoya gire ya tuwe naja ni mwrona madhi na mwrona me naja kwena abara ili mafururi mautu ikaraga todo utifururi utali mu Kenya utifururi utali na mu JCM kuogwa mwiki hoya rari yagi na mwrona gire news nigeza mwka menyaga ni adwa ito nike maradhi iladhuru dana inyue mwiki hoya lito na gawito amweke wega dole gedishi ya kwa siyato leke hoya gedi na nwebona bashigana. Gaito mweke wega na muradhi muo na mtu hoyagire maita maria maiki. Barikiwe ni sana. Amen. Tupigie Mr. Gitonga makofi mazuri. Jana nilikuwa namueleza vile nataka kufanya ministry ya watoto. Nataka kujengea watoto wetu vizuri mahali pazuri. Siana situ ile tonyaga na musialia leo ya mwana wake makeinuka. Tureda kwa kila siana hado hega muno. Haha dhudha, netuonete hadu haha dhudha. And Mr. Gitonga, akanipatia mchango wake wa kwanza. May God bless you. Neda kwa kila sianasi ituna haha. Alafu weekdays, nihoturi hudha gira ekori jiri ya itu.
ya skills center riwa na kaitu matige gucinagirira guka ni thaini na ngimatiga guthihare ha devi riu machinagirira na hau nigetha na mudu othe wi kanitha ini uyu eda gucinirirwo dirisha handu ha guthikura yihu ugakirwo ni ciana citu cia kanitha ikona kitu idetiguo na ndiramenya devi wapi devi devi alienda wapi ndiramenya ni arathie muno ni araka kanitha wa nyiri ni mararikiria gwaka kanitha wa naivasha naivasha wamejenga kanisa kubwa sana na pia Reverend Mureithi ameanza kujenga na siku ya leo kwa neema ya Mungu kanisa letu la Chuka wameanza ibada yao ya kwanza siku ya leo. Let us appreciate God kwa sababu ya hivyo. We wish Reverend Kiai all the best na wako sawa. Praise the name of the Lord. Sasa ile kitu nilikuwa nafurahisha mofa mjana nikimwambia kanisa letu la Mombasa liko na majuma matatu. Na pastor wao akaniandikia, Pastor Peterson akaniambia hawatoshei hall yenye walikuwa wametafuta. Nikamuuliza Peterson, si ulikuja hapa ukaniambia unaogopa kuanza? I cannot imagine wewe unaniambia mmepata uwanja wa kuhamia. Na hiyo neema ambayo inabeba JCM ninaomba iwabebe katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Siku ya leo ni siku ya baraka. Tunataka kujengea watoto hapa nyuma, tunataka kuwajengea shule yao mzuri, kagorofa kazuri, na tuwajengee jikoni mzuri, na nituraka ginya hadu heo kona tutada. Nidu watu wanaturi hatu shoga. Kaka komiyo hau, nalikore ya ori hau, na tuzoke tuwekire meshuha, na kabouncing kaso hau. Nigetharu, na huku bere dogirona siyana. Maumira kanitha, maregera kaha hadudha. Magoka, maumirita haria, kana musiali, agathia kewa era mwana, tutafungua mlango pale, tukiwaombea, wanaenda shule yao, na inafungua gate. Kwa hivyo watoto watakuwa very safe, na hapo watakaa vizuri. Tutawekea maji safi, ili watoto wetu wakae vizuri. Praise the name of the Lord. And thank you so much Mr. Kitonga, kwa sababu ya kunisaidia, tujenge katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Ninataka kuingia katika neno, kwa sababu nimewambia kuna mahali na kimbia. Kwa sababu pia Bishop Gatimu ni rafiki yetu na ni rafiki yangu na amenialika. Kwa hivyo magari zianze kupanguswa. Zianze kupangwa. Nikijuje zita ladra. Tutigudhi uikara. Tunadhi yonda ikanini mshago. Alafu tushoke. And I want to appreciate all of you. Wale wamekuwa kikuja katika ibada zetu. Wazee. Ebu pigieni wazee makofi mazuri. Kama kuna ushirika unanifurahisha ni ushirika wa wazee. Na niliona on Friday kuna watu waliokoka katika ushirika. Mr. Charles na kina Steve gutiri uduni ungenagia. Ta video ile yamwikagia ya dhuri makihura drama. Unajua nini? Wengine na hiyo video siku moja tuwekewe hapa. Muone ile dhuri ya nyumekaga huku Friday. Uone ni magai niokire. Ati dhuri riu nimetikirite kwenda ngai. Na maga kidiri ya kanithaini. Na gai ya gama keni ya goro ini siyao. Udosio. No hakugadhiru wa gai mono. Praise the name of the Lord. I also understand. Ya kwamba tuko na graduation mbili hapa. Tuko na graduation ya the new believers. Wale wako karibu kumaliza. Under Pastor Ngina. In the church ministry. Kusoma. Kuelewa Biblia. Na hata wengine. They are preparing. Wao wahubiri kutoka hapo. Na najua pia tuko na graduation ya hao vijana wetu ambao wanachomelea. Already tumepewa machines za kuchomelea, tunabakisha grinders na zinaletwa. Siku ile watagraduate tukamahe grinder isiyo ya kushinilia na tumahe machine hiyo na tumahe rod isiyo ya kushinilia, tumahe kofia kile meka go na tumahe bia. Madhio muru na hau hao. Ethe gatuka. Ajia gusinagirana na hau. Na keoyogi. Amu fudidiria na hau. Praise the name of the Lord. Na wako karibu kumariza hao vijana wetu. Kwa hivyo mtajianda. Iyo siku ikifika. Pia tuafurahishe. Madhio makabiririe. Tutukatu hao. Na kuhu. Amen. Iyo ndiyo nilikuwa nimeona nitaguzia. Wa mama santeni. Kwa sababu ya ushirika wenu. Ambao munaendeleza. Na tumia remoto kaka fellowship.
nimuga akorwo na ihinda iritu muno riria mugoka gwetha ngina na miri haha na atongoria atumia na the matron's office nimuga akorwo na thina munene muno ni tondu mutinyitanagira na atumia aria angi titanagia ina atumia aria angi riria muthenya wi wanyu ukagai fellowship nyitanagirai mwi fellowship. The reason into why we come to church is to fellowship. Ona athuri arĩa mũtokaga kanitha ũgakorwo na ihinda iritũ mũno kũiguithia athuri wĩ ũmwe wa gũkũ tondũ matikuonaga ndundu-inĩ yao. Wĩ mũyuthi na ndũkaga ngwatanĩro-inĩ ya vijana ũgakorwo na ihinda iritũ mũno rĩa kũiguithia yuthi na arĩa matindanagia nĩ moyaine. Praise the name of the Lord. Kuja tu ushirika. Hallelujah. Praise the name of the Lord. I want to thank the praise team. Nimuete ki nimuete amwanyu nimoete githomo kya Wednesday no ritu. To ne turi koragwa na fellowship last Wednesday dal nageni Pastor Frank agioka. This Wednesday raho ya gai doneka kuthuka handu hota gucoka tene tukagia na service to gutuikaire. Nigetha tuthina mbere na gwikira na hinya rugendo ruru. Rurafatarani adu mekira nete hinya. Praise the name of the Lord. But as a church, tunaendelea vizuri kwa hivyo, jipigieni makofi. Amen. I want us to go through the word of God. If you have your Bible, have it on your hands. Na leo, ninataka kubiri kwa kifupi sana. Lakini nataka nitie moyo wako nguvu. Praise the name of the Lord. Today is a Dominion Sunday. And I want to empower your spirit. I want to speak to your heart. The reason into why we come to church is to fill our hearts with hope and confidence that tomorrow is great. Bwana Yesu asifiwe sana. And my message today, Isaac is blessed. Ishmael is not cursed. Kwa sababu in this life, katika haya maisha, watu wengine, watu, nataka kutumia jina watu, if they want to offend you, they will make you feel unwanted. They want to make you feel unworthy. Then you are the atoneo mekiraga ngoro cia dwari angiruo. No mothe direga ku encourage kwire atiriri. Angikorwo wana semania na mundu murathime. Agakuonia we to tari murathime. Ndienda ngumiririe ngwire Isaka ni murathime. Na Ishmaeli timorume uguo nake murathime. Praise the name of the Lord. Unajua kuna watu hutaka kukusukuma uone ni kama wewe haufai. Na ndio maana mimi huwafunza katika hili kanisa ya kwamba yule mtu ako chini kabisa yeye ndiye mtu ambaye mimi nakuaga na haja naye. Praise the name of the Lord. Todo watu nimekiranete kura romo no. Ato ni matumete ato matige makanitha. Ni kumatua tamatari kiene. Praise the name of the Lord. Ato ni matumete ato manyalare gai. No na toke uja kia ke uji oge aguthi matu inere. Devino kinya to ujie ore ato mego ikarania na ariake. Na theni wadhe. Gutire mudu ware hiru wadhe anyariri ore oge. Na theno nene nemulo. No to igane na ithuothe tutegwikira na nguraro. Praise the name of the Lord. Eno the no to igane na ithuothe tutegutide kare angi. Ungithie China the ayo yanyihire nginya makenja gwa kamaini. Guko gwitu mai maitu meza hutire mundu hutetie. Oguo no to hote guturania gutari kumenithania mundu na uria ungi. Thiko ici nigetha andu maiganire gatagati kandu eri. Maroka makahetitha nyoyo na makahetitha nyoyo nigetha hagie mwatuka maingire mwatuka ini ucio tamakano utweke murata waya utekumaturania. Praise the name of the Lord.
itiguo no utweke murata boyo noyo utekuingira ha gatagati ni tondo Isaka ni murathime ona Ishmael ti murume. Praise the name of the Lord. Riria Sara wa Ibrahim amenyire tondo wakinyire handu Sara wa Ibrahim akimenya guko gwakwa na miakere ya dakinya Ibrahim ndagaciara akimwira ri mudo wakwa reda wa meidi Sara matitoire athuri ari mweguko nje murerire hinda tariu rikinye gutire hindi rigoka akimwira ndirenda wa meidi mugie nake kana nigetha ndukana kwe utari ciana atumia riu matinge kogwa he ta imagine ati nyabrothi yere muthuri waku sweeti nataka uchukue mboch mpate katoi kai thaizi nakwaja ko thaizi atumia thaizi makwandikagira medio hana muthuri mwetukana na medio akororo una ni gwaku kahioha. Media rabata stairs ukaigua niwe uigua ku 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 nie ko hirida ndikirwo ngi wa ngumaga na ni ende murihaga na ni uyo anya ndikire mutumia mukuru ukira mami made yaku mudu ngigutigira kirumi na ni made dadhi yako re itudaka jera papa asen umeosha kamwira si nimeosha osha nikiona haji karagira ndege getwa kuma jakejera si urutu five sweater geri watere gekore hena ogume media re wadakagira maidi uraturango naguoko wona ore alinga mo ithirevu hokaigwa guoya. Praise the name of the Lord. Atene kuegita. Ai, wale kagiro medi urathoka ngima na ngudi. Riu. Ne atidaga na t-shirt ya thimiti. Muidi ureke na t-shirt ya ndateka. Aruga mago. Na hiyo ni sayeta hiyo samuke. Ibrahimu re akero ni Sara direnda woe muiretu oyo wito mugie mwana nake but all of a sudden he did ya mudo wito Hagai aciarire kana gakahe akianjia gweka matharau Sara nginya gwekinya hindi Sara akira Ibrahimu atiriri nie ni direnda weingate mudo gwito Hagai na mwana oyo wake direndo mere mathie tondo mati aga ya goko gwitu kiria haga Sara tamenyaga wenewe wakinyire kome na Ishmael no Ishmael dari murume. Praise the name of the Lord. Ishmael was part of God's covenant with Abraham. Praise the name of the Lord. Kuna watu usukuma mtu wakifikiria huyo mtu hafai kile hawajui is that that person is part of God's covenant in blessings. Na ndio maana mimi huambia katika hili kanisa, treat everyone with respect. Treat everyone like an important person. Praise the name of the Lord. Your neighbor is part of why you are happy. Don't become the reason of your neighbor's sadness. Praise the name of the Lord. Gainere te Ibrahimu mwanoyo ugaciara ona menwo ni Sara ni ndimuthuire. Praise the name of the Lord. Eke guire adwa mwetaithu maciari to mutumia uria munini wa baba wao kama baba yako hapa akona bibi wawili unaelewa hujuma ambayo hupitishiwa watoto wa bibi mdogo. Praise the name of the Lord. Wewe unajua tu ile shida watoto wa bibi mdogo hupitishiwa. Wewe ni wewe ginya ni muikaraga mukerwo ona ni gutukora mwatukorire. Ona ni mwiragwo inyu mutiri ene igai riri ritu. But one thing I want to tell you, that does not mean that you are cursed.
That does not mean that you are not loved by God. That does not put you in a position that God does not care about you. Wewe muradhime. Either wa mutumia wa bere kana wa keri, wewe muradhime. Praise the name of the Lord. Either we mudhomu kana dure mudhomu, you are not cursed. They are blessed, but you are not cursed. Praise the name of the Lord. Nikuria ndu monaga hihi. Mudu uri ungitonda na munyaka ta waku ri, mukona tari ukige mukigu. Praise the name of the Lord. Todusio gira na munyaka ta waku ri, ukonaga tatagireere. Ndenda gukwira atiriri, wewe murathime, no usiyogi timurume. Praise the name of the Lord. Can you open your Bibles in the book of Genesis? Genesis chapter 12. Pastor Frank, you gira yenya very fast. Genesis chapter 12 verse 7 and 8. Genesis chapter 12. Kama umefika hapo, tusome mstari wa saba na mstari wa nane. Praise the name of the Lord. Umefika, Pastor Frank? Sinawambiaka ikifika sahi muna kanisa na gena, ndio munapewa maiki moja hapo, ndio tunasikia na Kiswahili, tunasikia na Kikuyu na Kizungu, ndio watu kama akina Elias wale wamesomea huko KU University wanasikia vile wanaambiwa na huyu wa class 8. That is Genesis 12 verse 7 and 8. The Bible says, then the Lord appeared to Abraham and said, sikiliza hapa, to your offsprings I will give this land. So he built there an altar for the Lord who had appeared to him. That is verse 7. Ebu tusomee kwa Kiswahili ngena. Mwanzo 12 mstari wa 7. Then the Lord appeared to Abraham and said, to your offspring I will give this land. So he built there an altar to the Lord who had appeared to him. Kwa Kiswahili, mstari wa 7. Haya, na tushuke huko. We. Tunashuka, we. Gina bado uko kwa maandamano. Sisi tuko na Abraham, we uko anguka nayo. Genesis 12, verse 7. Tihaya, na tushuke huko, we. Mstari wa 7 wa Mwanzo 12. Bwana akamtokea Abraham. Bwana akamtokea Abraham. Nataka mshike hapa vizuri. Akasema, uzao wako nitawapa inji hii. Uzao wako nitawapea inji hii. Listen, shikilia hapo. When God appeared to Abraham, he was talking about his generations. He did not specifically say Isaac. Nigeta tutige kuona Ishmaeli tari mwana wa mumaraya. Praise the name of the Lord. Nigeta tutige kuona Ishmaeli tatagireere. Nigeta tutige kuona Ishmaeli na ndu haune homoyagira mweke wa kuonaga ndu ari angi tamatari fata. Wa kuonaga ndu ari angi tamatafataire. Wa kuonaga ndu ari angi tamatari kere koine kya Ngai ya kirathimo. Praise the name of the Lord. Ngai yake ari ya Ibrahimu na gikoyo riu. Mwathani ne umireere Ibrahimu akimwira atiri bururi uyu niguo nguhe njiarwa ciaku nake Ibrahimu agiakira Mwathani ucio wamumireere kigongona. Listen to this. When God was allowing Abraham to build an altar for him, Ngai agwetire njiarwa ciaku hatiri handu agwetire ni uriku.
matiko makimugwa atiriri na cio njiarwa cia muthimo waku ri ni ngacirathima no ndaugire atiriri ni uriku kanwa mutumia uriku. Praise the name of the Lord. Muto wetwo Ishmael, the covenant of God ikiario neke gwetwo njiarwa ri nginya akiagwetanirio hau. Praise the name of the Lord. When God was speaking the covenant of blessings, if the covenant has been fulfilled in your life, other people are also waiting the same to be fulfilled in their lives. Bwana Yesu asifiwe sana. You are blessed, others are not cursed. Praise the name of the Lord. Kihujo hiki ni cha gutuma andu macoke thi. Hallelujah. Kihujo hiki ni cha gutuma andu maguitha guithie tuguta. Kihujo hiki ni cha gutuma urore ucio ngimurigainie wone mundu wa bata. You are blessed, they are not cursed. Praise the name of the Lord. It is only that today their husbands are not alive. You are blessed with a husband. Widows are not cursed. Praise the name of the Lord. It is only that you have employed them. House girls are not cursed. It's only that they are working in your house. Tere na munyiti oguo. Mary, tuli murume. No uria tuwe mwadeke. Nikiengeila yu. Gukorwo ko utikuga atiriri wi munyihanyihirie kirikaniro kya ngai ya kirathimo iguru ya muturire waku. Praise the name of the Lord. You know sometimes nitugeragiria nduruo tugeciria ho ri matire capacity ini ya kirathimo tore ithu tukinyite ho. Praise the name of the Lord. Hey, waramidi waku we duonaga mundu murathime wi gwaku wonaga mundu murume nikio mwandikite meidi mwatu akuruga muruga thaburi igiri nyeni ciake itari nyama na ciaku na ciana ciaku ina nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwatu aguthie thabari ukoya ciana ciaku tondu mwathie auti meidi agatigwo muci tondu ureciria ti wabata tondu niwe mwandikite. You are blessed, they are not cursed. Praise the name of the Lord. You are blessed, they are not cursed. Mwatu akugura nguo thiguku made oriokire gwaku aturaga na nguo oiria okire nacio kwao nginya irato kaba woe ucenjanie na andu aria mokaga gucikuhurithania irai no ndukamuhe toro ni made. Praise the name of the Lord. Adu anyu moka kana ageni moka wiraga media umeja wina ageni media wakora musie kwina andu me nyumba nigukena marakena media ikarite hauja na nigutukire na kwina heho. Just because you have employed them does not mean they are cursed. Praise the name of the Lord. Isaka gukorwe murathime tikuga Ishmael ni murume. Bwana Yesu asifiwe sana. Angeginya matue the language of speaking to them ginya ukiariria meidi yani meidi wako na dari yako na wewe mukeni na watu akwariria ndu ari angeni uraria wega no watu akwariria meidi ugacenjia tone. Praise the name of the Lord. Ugacenjia tone andu ari angeni uraria wega ginya meidi angiuka kwi nawe na mukwaragia na ndu ari angi wega mukwaragia na ndu ari angi uhoro I kanyine kwega ibi gukutwina thayo meidi agoka gutuine nataka nini. No uyo ngini uraririe wega. Praise the name of the Lord. Yani tuki I don't know. Rege ni mwana wanyu. Wagire munyaka gicagi agiuka gwaku, aikara gwaku. Ona tikava oke mwire ketigiti uyu ucoke gicagi. Handu ha oke gwaku. Utuike idiamini.